ni kama nilizaliwa 1936. Nilikuwa na ndugu karibu tulikuwa watu wanane. Lakini hao wengine waliweza kufa. Mimi sikuenda shule juu ya wazazi wangu. Wale walionipeleka shule ni British Empire. Sababu mimi nilihamishwa nikiwa kama mtoto mdogo. Ikasemekana mimi si kwa Mau Mau. Nilipohamishwa na hapo ndio niliweza kupata elimu. Okay. Hiyo nilikaa uhamishoni miaka saba. From 1954, 55, 56, 57, up to 58. 59, nikaenda katika Udaya Boys School. Nikaweza kupromotwa. Nikaambiwa mimi niko na elimu nyingi, nikasomesha nikiwa kama mwalimu. 1960, 61 nikawachiliwa. Na nilichukuliwa nikiwa mtoto mdogo, kupelekwa katika msituni. Nilikuja nikatolewa kwa mama yangu, na alafu tukapelekwa. Najua vita ikiingia, haina mtoto, haina mama, haina hata ule ananyonya, huwa kwa vita. Nilijiunga na Mau Mau sababu hiyo ilikuwa ni ukoo wa Kikuyu. Mau Mau ilikuwa ukoo wa Kikuyu. Na upende ama usipende, lazima utakuwa mmoja wa Mau Mau. Unapoongea lugha ya Kikuyu, kwanza kitu ya kwanza kupigania, hii wazungu walipofika hapa, walisema Kenya inaitwa Kenya Colony Protectorate. Nchi ambaye walikuta haina watu. Na wakaanza kugawana. Na Mau Mau haikupiganwa na mtu ambaye alitoka kwa nyumba. Ilipiganwa na wale ambao walitoka vita 1939. Wakati huo nilikuwa around 15, 16, sababu ilikuwa unaangaliwa ukiwa na nywele hapa, wewe ni mzee. Haikuwa ikijulikana wewe iko na miaka mingapi. Ni kuangaliwa tu nywele ukiwa naye, basi wewe ni mzee. Well, katika maisha ya siku hizi, iko tofauti kubwa sana. Sababu watoto wa zamani tulikuwa tunaogopa wazazi wetu. Lakini wa siku hizi, atoki mwambia kitu, anakurudishia vile anavyotaka. Hata anatusi wewe. Hata anakuuliza, ulikuwa unapigania nini katika Mau Mau. Na wewe ni maskini. Sasa huna cha kumrudishia. Watu wa siku hizi wana shida kwa sababu hakuna mashamba wanafanya kazi. Hakuna mahali wanaenda kama vile watu walikuwa naenda Saiso kukata makonge, kama vile watu walikuwa naenda kuvuna kahawa. Sasa hakuna kazi. Pengine wajaribu kuwa na course iwasaidie. Ningetaka kuwauliza swali moja tu. Je, ukiwa mzee na ushiko na miguu na ugonjwa miguu, utafanya nini? Na nilipokuwa kijana nilikuwa natembea. Lakini tulipofika 1996, iko vitu ilinitoka miguu kwa mikono. Sasa ikawa hata vile nilikuwa najisaidia, mambo imekuwa inanikwamia. Je, hata yeye akiwa huko Ulaya, si hata yeye anaona maisha yake naye inapinduka. Si vile yeye alikuwa akifanya akiwa kijana. Yale alikuwa akifanya akiwa kijana, hawezi. Sasa hata yeye ni mzee kama mimi. Well, hata mimi naweza kutaka kujua yeye katika nchi yake. Yeye anafanya kitu gani? Yeye ni mzee. Kazi gani yeye anaandikwa? Ya huwa anafanya kazi gani? Ikiwa yeye ananiuliza swali mimi nafanya, yeye anafanya kazi gani? Sababu ukiwa mzee, ukiwa driver, unawacha udriver. Ukiwa maker, mason, unawacha umason. Sasa unashindwa na kutembea na nini.